Jeni boyenyu wa nguvu kiendreize na kama kawa indio the home of events. Ukisikia nipiga show mahali na huku tokea, kuja tu hapo utaipata live, au sio? Na si zangu tu, any show across East Africa and Africa utaipata hapa. Jie Ken 47 TV, the home of events. Kama kawa, na mimi ni nani? Ken Reize. Kaboom. Jie.